Super, the one on the left. Hey, nasumeweza. Niaje, ebu kam kiasi. Kam tu kiasi. Kiasi tu. Manzo sigwa, ebu kam kiasi tu chapiane. Kiasi. Nemo na semengi na mademu ingine. Kujifanya maulijo na najua izi. Hey, you see, go ahead. Hey, you're just super. My name is Kitana, but my friends call me Kit. And you? You are Gianna. Oh, Gianna. Gianna. Hello. It's a pleasure to meet you. And then, what do you call me to go to the bus? I'm going to go to the bus. Oh, I love you. By the way, I'm going to go to the bus. Oh, check. By then, we'll check your bus in your camps. Maybe that more, at least. Beba, Iko sala, ele tuende. Hey B, nini likamu nawezi niambia mambo? Guy, poa sana ni aje? Poa sana. Niambie. Hey, nopo sikuna TV unenda wapi? Thanks, nenda church. Nezi na kuchukua some stuff tuende na weo. Tuna na mi na weo? Si church. Sikia nikuambia. Muslim church. Mara naenda church. Mixed up sawa. Place naishia ni ya mabazenda. Si ya mabugel kama nini sawa. Kaa imefika hapo. Tracy. We ni good girl sana sawa. So usikuwe mixed up kwa vitu kama hizi uharibike bure. Mwezi chora sana, so fanya hivi. Acheze na matope na sawa. Sipende sana, unakaa vibaya. Si yangu ni ambuyu,
So you anakuwa na mbili though. So moja na yes hapa parking lot. Shawa and text sasa kuniambia ameamua street boy kwa mabarabara na mjoi boy. Ai. Kiaje kwa ni jua little friction na wazazi? Ai. Si ni ufala. Mazza chai na ufala si tunaweza step tu siweke wale wengine parking. Sawa poa. Sons of Solomon come to katike mamingo maza Solomon. Songs of Solomon come to katike mamingo maza Solomon. Songs of Solomon. Ngoma za Solomon. Tuzitoke toke. Songs of Solomon. Ngoma za Solomon. Yo bomb bomb bigger like Mount Zion, huh? Mtoto kweli uko rienka marifa na ilu meni wacha weta. Like the lilies of the valleys you are good. Kwenye easy dance ulienda wapi school, uh-huh. Mtoto kweli uko rienka marifa na ilu meni wacha weta, uh-huh. Like the lilies of the valleys you are good. Kwenye easy dance ulienda wapi school, uh-huh. Sons of Solomon come to katike mamingo maza Solomon. Songs of Solomon come to katike mamingo maza Solomon. Songs of Solomon. Ngoma za Solomon. Tuzitoke toke. Songs of Solomon. Ngoma za Solomon. Tuzitoke toke. Na sai tuna move ki royale kama queen na king ki buda li. Tabia I'm in love with you.
Hey, see, you shouldn't just talk like that. Just understand, my best yako, ana jo ni kan kuji nais. Oskuilo, start kujam. But at some point, na jua ana fa understand. Pia una boundaries zako, si ndio? Miss baby. Sorry. Just kwa wili. Si tunaweza have some fun hata kwa wili. Sorry. Chelewa sasa tukaenda kulala huko kina huyu rafiki yangu tunasoma naye. Ndena library na umeacha hapa bag. Umeenda je library au una bag na venye umevaa? Ma, sasa library si kuna vitabu huko ama? Nina shida yako ni nini? Ona kazi zote zenye umeniacha kwa nyumba na kazi zote zenye nimefanya. Shida yako ni gani? Ndena shida yako ni gani? Shida yako ni gani Diana? Shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Mbona unanisumbua? Mbona unanikaa? Niue, nipate babangu niue basi. Niue. Lakini nilikosea api Mungu? Swimming pool.
Hey babe, absolutely. No, don't baby me. Hey babe, I'm disappointed with you. So much elewaki baby. But what? Babe, 5 minutes only. No, but babe, you need to know that it's bad manners to keep a lady short feet like me waiting. Mwendo mtoto wangu peke yake. Nasikia sina mtoto mwingine. Babako alikufa. Akaniachia tu wewe peke yako. Diana, mimi ningependa tuishi nawe kwa furaha, si mateso zenye unanipea. Ndakufa na stress, utabaki na wazazi wa gani? Eh, Diana. Nilikuwa tu rafiki yangu mbele tunasema naye, lakini nimeacha starudia tena. Sasa mimi na join mtoto mzuri na juu ta change. Nasikia Diana. Nakupenda, mimi ndo mama yako. Na juu tu mimi ndo mama yako. Una mama mwingine, unasikia? Nakusamea. Asante. Rada rada watu wangu, ni ajeni. Mbona sikuza du kujani kunigotia? I feel poor. Una feel aje? Hakuna ball. What? Ni ya nani? Ajanisho. Hebu nipe number wa boy, tutabonga na ye. Things don't end up like this. Nipe number wa boy. Mjo umse. Sasa unanimwambia nitampigia shida yake ni nini? Mbona jepi? My friends are more important. Ni nani kwanza? Ni my boyfriend. By the way, ulisema ni ya nani? Ni sawa.
Safi kweli. Basi tukaignore tuko manyanya ile. Wacha ipi?
Kwanza wewe, wewe umekuwa ukienda mausiosi hapa hivi, si ndio? Eh? Sasa katikati ya sisi bana na wewe, nani anafaa bongea? Yeah, Jimmy hata. Yeah, Adi Mr. Mbuyu. Mimi Adi. Kwanza kwa story kiatu. Wewe kwanza kiasi. Tulia kwanza kiasi. Unasikia? Unatembakea manani kwanza. Wewe kwanza ulijenga jiana nyumba, si ndio? Mimi na watu wa boli yenye mabola. Mimi mabola. Kwanza kisonono si ndio nakuanga nawe kijana. Mimi sana kwa mtu bebaje huyu. Juzi sundo umekuwa msika hapa hivi tukinambia tupele kukubwende usi. Sai kisonono ndawa kupatia jiana tena. Unu kundu metukemba aje, umse anapunga metubisi waka. Unawana mimi kwanza ni. Kwanza unajemuna kwa metukatsia, ni mina tujai kuambia. Wewe kwanza. Acha nkuambia, kwanza hizi form zako zina kwa metubisi, si uongo. Na siyezi kuchocha leo, acha tu nkuambia ifunguke. Kani ngori. Acha ikuwe. Sikia ni hapa. Utatuambia nini? Katebelanyi mabola nini. Mnajengana madumbo huko. Sasa unatuambia nini? Nasikia. Ai. Unajitambua kama. Unajitambua azla nini? Atiju unadhani. Unadhani unakuwa na form wewe. Azi. Unadhani unakuwa na form. Manzi atajiondoa. Wewe unakuwa na tukatia. Ya mwezi kani yami. Awe shia. Junakomo weza. Juna makaswende. Manzi enda huko makaswende. Ataju mzetu mzetu makaswende. Awe stay kwenda. Awe shia. Jukutani kwa hapa wewe stay. Awe cheki alafu pia wewe mimi nikuja na ngozi zenyu zote. Eli kama ni best eli katike. Jo hakuna vile za tubeba upala. Kani uvala unapatia ile jibori. Na bado mnamdunga mgonjo kwani hata mrizo. Bull yangu siwezi kata. Alafu na ugonjo. Ugonjo si yangu. Lakini wachangi upala. Hata kani hivyo hawezi jisule mresh pia. Pia mwezi tubeba upala kila mara hapa kule hata ule mresh ni best yetu na mnamwanda hivyo. Tunekanie Rabi, mumba mbingu na inchi,
Rabi, walekania familia hii. Hey, hey Rabi. Rabi, hey, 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 walekania. Rabi, hey, hey, man. Barikiwa. Kabla tari ya zungumze, niko na mambo mawili ya kusema. Na kwanza, alituacha ghafla. Hakuna ambaye alitarajia tari angeweza kuondoka. Mungu awabariki. Kwani kuna nini nyingine daktari? Hakuna kitu nyingine bali utapita choo yako. Eh. So choo iko next to lab, utapita hivyo, alafu utaiona. Yaani uko serious kiasi? Sio nalo peke yake. Yeah. Wanai daktari. Next. Toka bana ni nini? Uko na haraka, kwani na kudedi? Wewe kwenda. Uko na haraka pressure. Mambo mose. So results zimetokea. Na according to the results, inasema uko na kaswende. So, umeandikiwa shindano. Hey, kaswende? Alalalalalalala. Ay, ay, ay. Sasa nabili ni hota. Nabili ni andi, niko na kaswende. Eh? Sindano? Ay, ay, ay.